naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee Murathe ameitwa kule EACC kwenda kujibu mambo ya wizi ya KEMSA. Na yeye aende kujibu maswali ngumu kwa sababu kampuni ile iliiba pesa ni yake. Yeye ni director na alikiri juzi wakati alikuwa akiongea kwa runinga. Ile kitu tu mimi nashangaa katika hii Kenya. Wezi wanajulikana. Lakini kwa sababu kuna wezi ambao ni wa serikali, alafu kuna wengine wale wezi wa kubandikwa jina ya wizi na hao hajaiba kitu. Hii ya KEMSA, my friend, wa Kenya tusiwajilie mpaka tuone hatua imechukuliwa ya kufaa. Kwa hivyo sisi tunataka kusema kwanza, bwana Murathe, now that you have been linked to the scandal in KEMSA and you have been summoned by EACC, can you now resign for real as the vice chairman of Jubilee? Kwa sababu chama yenye inaongoza na mheshimiwa rais na iko naibu wa rais na ni chama kinachotawala na kina chama iko na absolute majority in all houses, we don't want tainted people. Andika barua kesho, abana resign ile ya mdomo ile ulitudanganya siku ile. Resign for real, chama iendelee, ukiwa cleared urudi. Kama utakuwa cleared, basi my friend, utapatana na ile inapata watu wakishahukumiwa huko kotini.